cleanliness is next to godliness. You cannot attract investors if our town is dirty. We cannot manage our businesses well if our town is dirty. It's said that no mess, no stress. Ni kila mtu ajitokese, hii takataka tunatumia, hii waste tunaproduce kwa mafactory zetu, ile kitu ambaye haitakikani kwa maisha ya binadamu na maisha hata ya wanyama, tutoe kwa maisha yetu, lakini na kwa sababu ni lazima tu produce, tuone vile tutaitumia vile ambaye haileti madhara kwa nchi yetu. Ngarisha jiji is a concept that is focused for the people. As much as we are the owners of the initiative, as Park Success and SECMA, it's a concept for the people. And my request is that each and every business individual in Meru to at least buy a trash bin and put them in their stores. Tumesema sisi kama serikali ya county tutawaunga mkono hasa katika municipality, kwa sababu kuleta kitu kama hichi ambacho kitabandilisha sura ya Meru ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hivyo kwanza tumeletewa bibirika vya kuweka katika CBD ama city center yetu, tukiangazia streets zetu za CBD, Njorincheke, ile inaitwa Moi Avenue na Tomboya Street, tukianzia hapo, ili watu wetu ambao wanatumia mji wakati wako na takataka, makaratasi, chupa, wanaweza kuweka katika bile vibirika.